Laisse ma main là, je t'ai piqué. Ajali imetokea, vijana wangu wawili wamekongwa, mmoja Tito Barasa na mwingine mtoto wa Mkhebi. Wote ni wa ukoo moja, Panja la Mkhebi, wote ni wa ukoo moja. Nasikitika sana, hapa ni mahali ambapo pamekuwa na ajali mingi. Watu wengi wetu wamepotelea hapa Mwitoma, na tulikuwa tukililia serikali ituwekee pambo, kwa maana hapa hii si ajali ya kwanza, imekuwa ikiweko. Tafadhali serikali, mutusaidie, mutuokoe. Vile ninasungumuza, sisi kama familia hatuwezi, na hasa viongozi wetu ambao mnatusikiliza, tunahitaji musongee, muche karibu, mutusaidie, kwa maana hii imekuja ghafla na hatuna uwezo, na tunajua ni wakati wa hii mambo ya ugonjwa imefanya watu sasa hawana kitu. Tunaomba msaada. Mwili unachukuliwa na polisi naenda huko, na sasa kutokea huko tutakuwa na shida. Wakati nimefika hapo nimepata kweli ajali imepatikana, na wamekuwa na pikipiki, tumekuwa nao asubuhi hii misiku. Sasa vile tumefika hapo nimepata hii pro box imetokea nyuma na imewakonga, walikuwa na pikipiki, walikuwa naenda upande wa Maheze, nayo pro box pia ilikuwa inatoka upande wa misiku inaenda upande ya Webuye. Sasa tumeona, yani tumekasirika, tumeona uchungu, kwa sababu hao watu wawili ni ukoo moja na ni familia moja. Kutoka Maheze kuingia paka Misiho, hapa kila wiki watu wanakufa, kila wiki watu wanakufa. Sasa tunaomba serikali aita tuwekewe pumps, ama tuone vile hii barabara itakuwa namna gani, kwa sababu wananchi wanalia katikati hapa. Watu ya maprobox yao, gari ikitoka Misiho ama ikitoka Maheze, iko inakimbia 180. Sasa tunasema serikali, mtatusaidia namna gani? Pia ninasema wakiendesha wakati wa Disemba hii, wakiendesha mapikipiki ama magari, wawe waangalifu katika barabara, na pia waangalie spidi ambao wanaendesha. Naomba wakati wa hapa ya kwamba mtu kama ameanguka kwa barabarani amekufa, naomba watu wakwao wakuja wafanyie kimila, alafu wamchukue wampeleke nyumbani, sababu wakikosa kumchukua inaendelea tu mwingine kuongezeka, ajali inaendelea kuongezeka kwa sababu wachamchukua kumpeleka nyumbani. Watu wanalilia tu kwa hiyo barabarani, lakini kumchukua kumpeleka nyumbani watafanya nini? Watakuwa wamemtoa barabarani.